فإذا أردت أن تكون سلفيا حقا فعليك أن تدرس مذهب السلف بإتقان وتعرفه ببصيرة ثم تعمل به من غير غلو ومن غير تساهل. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. watukufu katika imani, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salam mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam, na kuhusieni kama vile ambavyo napaswa kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. أيها المؤمنون عباد الله، فإن حادثة الإسراء والمعراج من أسمى آيات الله العظيمة الدالة على صدق عبده محمد صلى الله عليه وآله وسلم. وتكفك الإيمان حقيقة يتسير الإسراء ومعراج نكتك miongoni mwa alama kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala zenye kujulisha juu ya ukweli wa mja wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ulwi manzilatihi inda rabbih jalla wa ala, na ni katika alama zenye kuonyesha ukubwa au ujuu wa kile cheo chake mbele ya Mola wake jalla wa ala. Inaonyesha safari hii ya al-Isra wal Mi'raj inaonyesha juu ya ujuu wa cheo cha Mtume sallallahu alayhi wasallam mbele ya Mola wake Allah jalla wa ala. وفيها دلالة على قدرة الله الباهرة، na ndani ya safari hii kuna dalili juu ya zenye kuonyesha juu ya uwezo mkubwa wa Allah subhanahu wa ta'ala wa ala uluhi subhanahu wa ta'ala ala jamii khalqihi, na ni alama yenye kuonyesha juu ya ujuu wake Allah subhanahu wa ta'ala juu ya viumbe wake wote. Hii ni alama yenye kuonyesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari ya Mi'raj alikwenda juu mpaka mbingu ya saba.
na haya ameyasimulia Allah subhanahu wa ta'ala katika aya nambari 1 suratul Isra. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir. Allah subhanahu wa ta'ala anasema subhana alladhi, ametakasika yule ambaye asra bi'abdihi laylan, aliyempeleka mja wake katika nyakati za usiku. Na kitendo asra kinatumika pale mtu anapokuwa amesafiri katika wakati wa usiku. Kwa asra bi'abdihi laylan, amempeleka mja wake katika nyakati za usiku, min al-masjid al-haram, kutoka kwenye msikiti mtukufu wa Makkah. Na wanasema ahlul ilm al-mufassirun kwamba Mtume alayhi salatu wassalam katika safari hii usiku wake alikuwa amelala katika nyumba ya Ummu Hani binti Abi Talib, ambaye ni dada wa Ali ibn Abi Talib. Lakini wanasema Allah subhanahu wa ta'ala ametaja katika Qur'an aliposema asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram, kwamba amempeleka mja wake katika wakati wa usiku kutoka Masjid al-Haram, kwa sababu wanasema ile sehemu ya haram yote inahesabika katika sehemu ya msikiti, ijapokuwa baadhi ya mufassirun wanasema kwamba katika siku ile Mtume sallallahu alayhi wasallam alilala katika nyumba ya Ummu Hani binti Abi Talib. Ila al-Masjid al-Aqsa, tumemtoa kutoka katika Masjid al-Haram tukampeleka Masjid al-Aqsa, msikiti uliokuwa mbali katika Bait al-Maqdis ambao uko katika sehemu ya Palestina. Allah anasema alladhi barakna hawla, sehemu ambayo tumebariki, au msikiti ambao barakna hawla, tumezibariki zile sehemu ambazo ziko pembezoni mwake. Linuriyahu min ayatina, lengo la kumpeleka katika safari hii ili tupate kumwonyesha aya zetu, tupate kumwonyesha alama zetu. Kama tunavyofahamu kwamba Allah subhanahu wa ta'ala lahu ayat, ana alama mbalimbali zenye kuonyesha uwepo wake. kuna ayatullahi alkauniyya wa ayatullahi alshar'iyya, kuna aya za Allah subhanahu wa ta'ala za kilimwengu, lakini pia kuna aya za Allah subhanahu wa ta'ala za kisheria. Aya za Allah subhanahu wa ta'ala za kilimwengu ni haya maumbile ambayo ameumba Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo tunayaona yote haya yanaonyesha juu ya utukufu na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia kuna ayatullahi alshar'iyya, aya za Allah subhanahu wa ta'ala za kisheria, ambayo ni wahi wa Allah subhanahu wa ta'ala anaoteremsha kwa mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo Allah anasema linuriyahu min ayatina, ili tupate kumuonyesha alama zetu, kumuonyesha aya zetu. Innahu huwa as-sami'ul basir, hakika yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusikia na mwingi wa kuona. وقد وقع لنبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم في تلك الليلة، نقوهكيك فلتكذيا وامتميت محمد صلى الله عليه وآله وسلم كتكوسكوله من الأمور الجليلة، كتكمام وليقوام تكفو، والمعجزات العظيمة نميوجيزة وليقوام كوبا شيء كثير. Imetokea miujiza mingi na zimetokea mambo mengi yaliyokuwa matukufu. Mithlu shaqi sadrihi alayhi salatu wassalam, mfano wa kupasuliwa kifua chake mtume alayhi salatu wassalam na Jibril.
wa ghaslu jawfihi, na kukoshwa ule moyo wake kwa maji ya Zamzam, tahayyiatan lirihlati fil malakut al-a'la, hali ya kuandaliwa kwa ajili ya safari ya ufalme uliokuwa juu wa Allah subhanahu wa ta'ala. ثم الإسراء إلى المسجد الأقصى، kisha katika tukio kubwa kule kutolewa kwake mtume sallallahu alayhi wasallam, kule kuchukuliwa kwake mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka msikiti wa mbali. وهكذا المعراج إلى السماء في زمن محدود، كذلك vile jambo la mi'raj, kupandishwa mtume sallallahu alayhi wasallam mpaka kupituka mbingu ya saba, ambayo haya yametokea fi zamanin mahdud, katika wakati uliokuwa maalum. Wa salatuhu alayhi salatu wassalam wal anbiya fi bait al maqdis, kadhalika sala yake mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja au kuwasalisha manabii katika msikiti wa bait al maqdis, wa ru'yatuhu al janna, na kuiona kwake pepo mtume alayhi salatu wassalam katika safari hii. Wa ghairu dhalika mimma sahhat bihi alahadith, na yasiyokuwa hayo katika mambo mbalimbali yaliyokuwa makubwa yaliyotokea katika tukio hili, katika yale ambayo yamekuja kwenye hadithi zilizosihi. aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله على نعمة الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله الذي هدانا وشرح صدورنا بالإيمان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله بلغ رسالة ربه أتم البلاغ، وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المؤمنون أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه قد فاز المتقون. ndugu zangu katika imani, nakuhusieni tena kama vile ambavyo napaswa kuhusia nafsi yangu katika jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. أيها المؤمنون عباد الله، وقد اختلف العلماء اختلافا شديدا في تعيين ليلة الإسراء والمعراج، نقوهتك ومختلفيان ونوزون اختلاف يقوى katika kuainisha usiku wa Isra na Mi'raj. Ulikuwa ni usiku gani? Ulikuwa ni mwezi gani katika miezi ya Kiislamu? Jambo hilo maulama wamekhtalafiana, tena ikhtilafu ilikuwa kubwa. Na hapa nitapenda kutaja kauli za wanawachuoni, kauli za maimamu wakubwa ambao ni wanawachuoni wenye kutegemewa katika umma huu, juu ya kauli yao kuhusiana na ta'yin lailati al-Isra wal Mi'raj, kuhusiana na kuainisha usiku wa Isra na Mi'raj ulikuwa ni usiku gani. Qala al-Imam al-Hafiz Abu al-Khattab ibn Dahiyya al-Kalbi rahimahullah, amesema al-Imam al-Hafiz Abu al-Khattab ibn Dahiyya katika kitabu chake Adau ma wajab min bayani wad'i al-wadda'in fi Rajab, akasema dhakara ba'd al-qissas, wametaja baadhi ya wasimulia visa. Kuna watu wanaitwa al-qissas, ni watu ambao kazi yao kusimulia visa ambavyo havijathibiti, havina sanad ambayo iliyothibiti kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam. Hao wanaitwa al-qissas. Wameleta visa vingi vya uongo katika dini ya Allah subhanahu.
kwa wanasema dhakara baadhi al-qusas, wamesimulia baadhi ya wapiga vita anna al-israa kana fi Rajab, kwamba tukio la Isra lilikuwa katika mwezi wa Rajab. Akasema wadhalika inda ahli at-ta'dil wal-jarh ainu al-kadhib, na jambo hilo mbele ya wanawachuoni wa ta'dili na jarh, yani wanawachuoni wale ambao wenye kazi ya kuwajeruhi wale wapokezi, kuwakosoa na kuwatenga, yani kuwaweka pembeni wale wapokezi ambao wana udhaifu katika mapokezi yao. Mbele ya wanawachuoni wale wanasema jambo hilo ainul kadhib, yani ni uongo wa wazi wazi, kwamba jambo hili halikuwa katika mwezi wa Rajab. Akasema qala al-Imam Abu Ishaq al-Harwi, amesema al-Imam Abu Ishaq al-Harwi rahmatullahi ta'ala alayhi, ana nukuu al-Imam al-Hafiz Abu al-Khattab, ana nukuu maneno al-Imam Abu Ishaq al-Harwi, anasema usriya bi Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam ليلة 27 من شهر ربيع الأول. أنا سمع الإمام أبو إسحاق الحروي وما ألقليك ومتوم صلى الله عليه وآله وسلم أسيك وموزي شرنا سابا كتكموز وربيع الأول، نوال سكة كتكموز ورجب. أنا سمع وقد ذكرنا ما فيه من اختلاف، نقو حقيقة من التاجة yale ambayo yamo ndani yake katika ikhtilafu, yamo ndani yake katika ikhtilafu, kwamba ni lini mtume alayhi salatu wasalam alipelekwa kwenye hii safari ya Isra. Anasema waqad dhakarna ma fihi min ikhtilaf wal ihtijaj fi kitabina al-musamma bil ijtihad fi ahadith al-mi'raj, na kwa hakika tumetaja katika yale ambayo yamo ndani yake katika ikhtilafu na hoja katika vitabu vyetu au katika kitabu chetu chenye kuitwa al-ijtihad fi ahadith al-mi'raj, ambacho ni kitabu cha al-Imam Abu Ishaq al-Harwi rahimahullah. Ameeleza pia hayo katika ikhtilafu ambazo wamezitaja ahli ilm, lakini pia katika wanachuoni ambao walilitaja pia tukio hili kwamba halihusiani na mwezi wa Rajab ni al-Imam Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, kama naqala anhu tilmidhuhu Ibn al-Qayyim al-Jawziyyah, kama alivyonukuliwa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah alivyonukuliwa na mwanafunzi wake Ibn al-Jawziyyah rahimahullah ta'ala, Allah awarehemu wote wawili. Al-Imam Ibn al-Qayyim alipokuwa na nukuu maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah fi Zad al-Ma'ad, katika kitabu chake kinachoitwa Zad al-Ma'ad, akasema Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah, lam yakun dalilun ma'lumun ala shahriha wala ala ashriha wala ala ainiha. Anasema haijasimama dalili iliyokuwa maalum juu ya upi mwezi wake, yani tukio hili la Isra na Miraj ni upi mwezi wake, hakuna dalili iliyosimama. Wala ala ashriha, wala katika kumi lake, je ilitokea katika kumi gani, anasema pia hakuna. Wala ala ainiha, wala je siku hiyo ilikuwa ni siku gani, pia hakuna. Akasema bali nukulu fi dhalika munqati'atun mukhtalafa, bali nukuu zilizonukuliwa kuhusiana na tukio hilo kwamba lilikuwa mwezi gani na lilikuwa kumi gani na siku gani, ni nukuu ambazo zenye kukatika, hazikungana, na nyingine ni mukhtalafa. Mukhtalafa ni zile hadithi ambazo zenye kugongana, laisa fiha ma yaqta' bihi, hakuna ndani yake kile ambacho chenye kukata moja kwa moja kwamba siku hiyo ilikuwa ni siku gani, hakuna. Na hawa wanawachuoni wanasema haya kwa sababu wamefanya utafiti mkubwa katika hizo hadithi. Kadhalika vile vile katika wanawachuoni
walieleza jambo hili ni al-Imam Taqiyuddin As-Subki rahimahullah, ni al-Imam Taqiyuddin As-Subki Ash-Shafi'i rahimahullah, ni mmoja katika wanazuoni wa Shafi'i. Katika kitabu chake alichokiita As-Sayf al-Maslul ala man sabba ar-Rasul sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, akasema al-Imam As-Subki rahimahullah, akasema la ihtifala bima tadammanathu at-tadhkiratu al-hamduniyya. Katika sheria ya Uislamu hakuna kukusanyika au kufanya kongamano katika yale ambayo yanakusanya ndani yake kitu kinachoitwa at-tadhkiratu al-hamduniyya. At-tadhkiratu al-hamduniyya, hiki ni kitabu ambacho kimekusanya masala ya adab na tarikh, na ndani yake kuna fusul adida fi al-akhlaq wal-tarikh wal-adab wal-siyar wal-hikam. Ndani yake kuna mambo mengi yamekusanya katika kitabu hiki. Wanasema ni katika vitabu ambavyo vikubwa ambacho kimeandikwa na mwanachuoni anaitwa Bahauddin Ibn Hamdun. Kwa hiyo al-Imam As-Subki rahimahullah, katika wakati wake watu wakawa wanakusanyika katika siku ya mwezi 27 Rajab katika nchi ya Misri, wakiwa wanasomeana kitabu hichi at-Tadhkiratu al-Hamduniyya, na wakiwa wanaadhimisha siku ile wakisema kwamba siku ile ni siku ya al-Isra wal Mi'raj. Kwa hiyo wakawa wanasomeana kitabu hichi. Kwa hiyo akasema maneno haya al-Imam As-Subki rahimahullah, akasema la ihtifala bima tadammanathu at-Tadhkiratu al-Hamduniyya, hakuna katika Uislamu kukusanyika katika yale ambayo yanakusanya na Tadhkiratu al-Hamduniyya annahu fi Rajab, kwamba mambo hayo yalikuwa katika mwezi wa Rajab. Wa bi ihya'i al-Masriyin, na kule kuhuisha watu wa Misri lailat as-sabi wal 20 minhu, katika usiku wa mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Lidhalika, kwa ajili hiyo ya kusomeana kitabu at-Tadhkiratu al-Hamduniyya, anasema fa inna dhalika bid'ah, hakika kufanya hivyo ni uzushi, tena mudhinnatun ila jahli, tena uzushi ambao wenye kupelekea kwenye ujinga. Kadhalika vile vile mwanachuoni mwingine ni al-Imam al-Hafidh al-Mu'arrikh Abu al-Fida Ismail ibn Umar ibn Kathir ad-Dimashqi al-Shafi'i rahimahullah. Mwanachuoni mwingine ni al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala, katika kitabu chake al-Bidayah wa Nihaya, ukisoma juzuu ya 4 ukurasa wa 270 pia ameyataja mambo haya. Akasema rahimahullah ta'ala, وقد أورد أي عبد الغني المقدسي, na kwa hakika amepokea al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi, alikuwa anamkusudia al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi, hadithan la yasihhu sanaduhu, amepokea hadithi ambayo sanadi yake haijasihi. Dhakarnahu fi fadail shahr Rajab, hadithi hiyo tumeitaja katika kueleza fadila za mwezi wa Rajab. Anna al-Isra kana lailata as-sabi'i wal-20 min Rajab, kwamba tukio la Isra lilikuwa katika mwezi 27 katika mwezi wa Rajab. Wallahu a'lam, anasema Allah yeye ndiye mjuzi zaidi, lakini hadithi ambayo ameileta al-Imam Abdul Ghani al-Maqdisi sisi tumeisimulia, lakini hadithi hiyo haikusihi. Anasema maneno haya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, akasema wa min an-nas man yaz'umu anna al-Isra kana awwal laylati jum'atin min shahr Rajab. Tena anasema wako baadhi ya watu ambao wanadai kwamba tukio la Isra lilikuwa katika usiku wa mwanzo, usiku wa Ijumaa ya mwanzo wa mwezi wa Rajab. Wa hiya lailatul raghaib, nao ni usiku ambao unaitwa lailatul raghaib. Watu wamezusha swala maalum katika usiku huu
wa Ijumaa ya mwanzo wa mwezi wa Rajab ambao wanaita salatu raghaib, wanaisali baina al-maghrib wal-isha, baina sala ya maghrib na isha wanaisali sala hii inaitwa salatu raghaib. Wa hadhihi bid'atun munkara, na hii ni bid'a mbaya kabisa ambayo ma anzala Allah biha min sultan. Allah hajateremsha kupitia mtume wake alayhi salatu wasalam sala inaitwa salatu raghaib, lakini wanasali baadhi ya watu katika msikiti hapa katika Ijumaa ya mwanzo kabisa katika mwezi wa Rajab. Sasa anasema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, wako ambao waliosema kwamba al-Isra ilikuwa Ijumaa ya mwanzo katika mwezi wa Rajab, wa hiya lailatul raghaib, na huo ndio usiku ambao unasaliwa sala inaitwa salatu raghaib allati uhdithat fiha as-salatu al-mashhura. Anasema usiku ambao ndio imezushwa ndani yake swala iliyokuwa mashuhuri ambayo inaitwa salatu raghaib, wala asla lidhalik, wala hakuna dalili katika jambo hili. Kwa watukufu katika imani, tumetoa tambihi hii kwa lengo la kutanabahishana kwamba kuna baadhi ya watu ambao wao ibada zao ni katika kuzusha yale ambayo hakuja nayo mtume alayhi salatu wasalam. Tayari wameshazusha katika jambo hili kwamba kila ifikapo mwezi 27 katika mwezi wa Rajab wanadai kwamba siku hiyo ndiyo siku ya Isra, siku ambayo mtume sallallahu alayhi wasallam alitolewa katika Masjidul Haram ila al-Masjidil Aqsa, kisha akapandishwa mbinguni katika safari ya Mi'raj kwenda kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wakawa wanakusanyika misikitini na kufanya mambo mbalimbali na ibada mbalimbali, jambo ambalo halijasibu kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam. Kwa hiyo tunakumbushana haya ili mtu asije akadanganywa akaona kwamba haya ambayo yanayofanyika ni ibada na yeye akashirikiana na hawa ambao wanaofanya, akaona kwamba haya yanayofanya kuwa ni ibada, wakati si ibada. Ibada ni ile ambayo ameifundisha mtume alayhi salatu wasalam. Na ndio maana sahaba Hudhaifa ibn al-Yaman radiyallahu anhu ana maneno yake anasema, kullu ibadatin lam yata'abbad biha ashabu an-nabi sallallahu alayhi wasallam fala tata'abbaduha, ibada yoyote ambayo hawakuifanya ibada hiyo masahaba wa mtume sallallahu alayhi wasallam, basi na nyinyi msiifanye, kwa sababu nyinyi hamkumuona mtume sallallahu alayhi wasallam. Wao ndio ambao walimuona mtume sallallahu alayhi wasallam na wakapokea kutoka kwake. Sasa nyinyi mnapofanya jambo la ibada kuwa ni ibada ambalo hawakulifanya masahaba, nyinyi mmemuona nani anafanya ibada hiyo? Na masahaba sisi ndio kigezo chetu. Hatuwezi sisi kuyajua yale ambayo aliyokuja nayo mtume alayhi salatu wasalam kama si kwa kupitia masahaba wake. Kwa akasema ibada yoyote ambayo hawakuifanya masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na nyinyi msiifanye. Akasema fa innal awwala lam yad'a lil akhir maqala, kwa sababu wale wa mwanzo, anakusudia masahaba, hawakuacha maneno kwa wa mwisho. Nini maana yake? Wa mwanzo hawakuacha maneno kwa mwisho, kwa maana masahaba hawakuacha kitu chochote kutoka kwa mtume alayhi salatu wasalam isipokuwa wamekifikisha kwa watu. Kwa hiyo watu wakijiundia ibada zao wenyewe, hizo hazitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana mtume alayhi salatu wasalam katika hadithi ambayo imekuja fi sahihain min hadithi Aisha radhiyallahu anha, يقول عليه الصلاة والسلام من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. mtume alayhi salatu wasalam anasema yoyote atakayezua katika jambo letu hili, kwa maana nakusudia katika dini yetu hii, ma laysa minhu, yale ambayo hayamo katika dini, fahuwa raddun ay mardudun alayhi, mambo haya yatarejeshewa nayo mwenyewe, hayatakubaliwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika riwaya nyingine al-Imam Muslim imekuja man amila amalan
atakayetenda amali yoyote laisa alayhi amruna, hakuna juu yake amali hiyo amri yetu, mtume anasema hatukuamrisha kwamba ile jambo alifanya, fahuwa raddun, kwa maana jambo hilo atarejeshewa na mwenyewe, halitakubaliwa mbele ya Allah subhanahu. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tujitahidi katika matendo ambayo tunayafanya, tuhakikishe matendo hayo ameyafundisha mtume alayhi salatu wasallam. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. اللهم انصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم انصر من نصر دينك وكتابك وسنة نبيك محمد عليه الصلاة والسلام. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح ولاة أمورنا واجعل بطانتهم بطانة الصالحة يا رب العالمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.